Na mimi naelewa mambo ya kanisa kwa sababu nimelelewa kanisani. Hawa wanasiasa wenzangu saa zingine wanapata matatizo. Tukitaka kuja kanisani, wanataka kumobilize. Lakini mimi najua quorum ya kanisa. Biblia inasema mahali wawili ama watatu, Mungu yuko pale. So, kwa sababu quorum ya kanisa ni tatu, sasa hakuna haja kumobilize. So, tunakuja kanisani, na hata hakuna haja ya notice mrefu. Tunakuja kanisani, tunaomba. Mimi nimefurahi sana askofu wetu kutukaribisha hapa kanisani. Asante sana kwa kutunenea neno la Mungu. Na mimi nikiwa hapa Bungoma, niko nyumbani kabisa. Hii ni kaunti ya nyumbani. Kwa sababu tuko na uhusiano, tuko na urafiki wa miaka nyingi, na tuko na mambo mengi tunafanya pamoja na nyinyi ya maendeleo ya taifa letu na vile vile ya maendeleo ya hapa Bungoma. Niliona kwa sababu leo baadaye nitasafiri kwenda nje ya nchi, nikaona ya kwamba kuna kazi niliwacha hapa ikifanyika ya stadium, na niliona nipitie hapo ndio nijue kama nitaenda kutafuta pesa ingine ya kukamilisha hiyo stadium na mambo mengine ambayo yanahusiana na maendeleo ya sehemu hii.